Gani? Guys, cheers. Hawa ni maskini wanapelekwa mikini. They need your help, guys. Kindly donate to the till number below. Help a kid. Najaribu kuweka nini? Kama imeanza. Imeja. Bro, ni wewe unatupeleka? Oh, nataka nikapita. Nataka nikushike. Sawa. Nataka nikushike. Nishike. Uombe isianguke kwa maji. Shika. Haya. Nataka Oh, ndio tuende sasa to race. Tunaweza race. Eh. Yes. Ati? Utaweza? Labda nichukulie hiyo picha. Mimi siwezi kuoka. Aya, sema maoni yako. How do you feel about it? So amazing. Oh, God. Boom, smile. Hi. Subaru, sisi Subaru, Sasa, mara kwewe, wewe umevaa reflector ya nini? Wewe mwenyewe tu una bounce tu. Wapi? Pole. Si mngenipa hiyo kazi mnipeka suku. Imagine chafu by the way. Tena anga outlet. Inakuaje fresh kama ina outlet? It's a fresh outlet. Like Naivasha. Eh. Ah. Ndonga nini? Ile metenda ndio. Yo imemake up yanga.